Yes, this is a YouTube channel. It's young and trending. It focuses mainly on youth, to mavijana wanafanya, talent, challenges on a face, vitu pia wanafanya, ma wins pia. Yeah, everything interesting about the youths. Yes. How do you see? Cotran. C-O-T-R-A-N. Cotran? Yeah. Me to Rapul, a host young and trendy. Oh, yeah. Mean manager. Yes. Yeah. I mean in Yuri James, host Pia, CEO hapo na Rapul hapo. Who's the Yuri? Yuri James, why you are right? Jina ni ile ni mali tumetoka. Mali yote umetoka hapo. Kuna members wengine wa crew wenye kwa absent. Members. Mnakuanga tu hivyo. Watatu. Yeah, obviously tunakuanga na media team. Wana. One on the other. So mbele tu explain ya bafuzo ngenu mbianza nini what you do. Mlimita aje mkavua. Actually, me and you were in the same high school, So in the same class at so tulikaa chini tukafikiria one day mbona tusi as in shule tu kulikuwa na many aspiring rappers, artists nini na tukao nafikiria tunaweza watafutia platform gani yenye naweza wafikisha pahali. So tukaa kama na hii idea ya show, and then after kumaliza high school we decided to start it with the available resources. Resources hazikuwa available, but through inaitwaje hiyo partnership na collaboration na vijana ka sisi ndio tukakota na Jenny best yetu na camera. Kuna mwingine aitwa Missy pia Dan. YouTube channel tumefanya miaka mingi lakini kwanza officially tulianza January 25th 2019 ndio ilikuwa our first recording. Tukapiga hapo show alafu tukaika hapo YouTube alafu tukaanza tukaendelea tu tukapika from hapo. So apart from our schoolmates wenye walikuwa na interest zingine kwa rapping and all that, nini ngine ilikuwa ina influence ndio Because that's what you're rappers. And we were just looking for something. Najua pia unaambianga sio education sio kila kitu pia na ninaweza saidia. So we got after something else and tunaweza kuwa comfortable nayo. Na nyepe inaweza tu inaweza kuwa kama occupation kama hiyo. That's also prevenue, ndio. Na kila mtu akona strength yake, si ndio? Yeah. Unaona au uliona au strength yao ni rapping. Lakini wewe unajijua strength yako iko wapi, uko na kitu nyeneza. Kitu nyeneza inaweza nini? Inaweza nini? Kama kitu inaweza kitu wewe unaweza take yenye inaweza make impact kwa hii dunia ni hii, unaona? Yeah. Ndio maana issue ikaanza. Kama uwe tulikuwa high school alikuwa kijana mzuri sana English. Tunaanza show siji kizungu ilipotelea wakati. Hiyo ni ya masomo bana.
Sometimes we change with the nini, with the theme, with the purpose. We need to zafanya at our managers humble abroad. We also kuna studio ingine, senza feather. Senza feather, pia na toast. Kama mtu yuko comfortable, tunaweza pia make arrangements depending na pia ni nini tunaonyesha kwa show. Tunaweza enda on location pia. Ama pia tunaweza arrange tu, tunaweza arrange something, then tuna come tunapiga napigia show. Napiga show. Yes. So ni watu gani wenye mnasema me host so far, like kama influencers kama ni so far kama me get chance. Yeah, name them. Name them. Najua pia hii tumepatiwa pia platform, tumepata kama Gwash, like yo hitmaker, tumehost Gwash, Uchungulio family, unaona? Pia tumepata privilege ya kwenda kwa events kadhaa, tuka interact na wasanii. Venye wengi utaka kwa show, lakini pia tunaambia tuko na schedule, unaona? Tuliko hapo Naifest pia ya Joe Boy. Sasa tuseme listiko tumepia tumepata a good exposure na tumeinteract now. Nyuji marketer through our social media platforms, personal Instagram zetu, Facebook, WhatsApp hapo, broadcast hapo, and then our loyal friends na wase tuna interview pia. I'm going to go to the industry. Content tulopatia iko hapo na ni kitu na relate nayo. So apart from our watu wenye ume manage ku host so far, kuna watu specific wenye mnapenda kini mnatamani mkapata opportunity mwambiwe pick two people ama three people wenye mgependa kuwa host? Wata mseme three kulingana na kila mtu wako na mtu wake. Hey, 1 2 3 ni internationally, locally, I'm going to go to the next one. Yes. Internationally, Jatomi. Internationally, Lil Baby and Polo G. Yes. Yes. Mitseme locally kuna ZJ Heno, ningependa kuminterview, ingekuwa plus nikimuinterview plus nani tena plus nini plus ZJ Heno na tseme Jimani, au ndio watu wawili ningependa kuinterview. Tseme locally, internationally nikisema nikipata mtu kama Protoje kwa show yangu na J Cole naweza kwa host, kwa interview, kuinteract nao. Mi locally, Sauti Sol, internationally. Ngoja unaongelea kuinterview ama kumanage. Wakue kwa show, unaona. Mimi sinayo siwezi interview, sinayo uwezo. Tutoroka. Mimi ningependa tuka Sauti Sol hivi, yao ni both locally na internationally, sinajua. Yeah. Na Nasty C hapo. Yes. So, how about
watu wenye wanafanya the same line of work in your hosts when you mungi wapenda kuwork alongside? Kuwork alongside now. Watu wenye ni hosts kama nyinyi? Mimi naweza penda kwa na wase kama genius. Genius, yeah, wale genius. The international ni mitanga wale wasanii wakubwa, the biggest ones. Na local. Locally, anini. Utawala TV hapo. Bas, hapo tu kabisa. I like talking there. Kuna segment ya hapo ingine ya mchongoni. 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 Ya kuitwa kukava kitu alafu kufika location yenye tunafaa kwenda kukava hiyo kitu watu wenyewe walikuwa wametuita wana go missing, unaona? Sio ni kitu shaya hapa. Hiyo ni kitu shaya hapa. Na hiyo unajua ukishafikisha watu kwenye washafika location na unapotea, kuna venye hakuna any other platform yenye itai kukubali wewe ni viable for their time. Unaona? Yeah. Eh, mnajipanga vizuri sana by equipment yenu, mnafika location, alafu mtu amewaita mpiga simu ashiki. Paka unapost kwa asira inaanza kufika polepole. Kwa compost, kupunguza asira kwa compost. That's basically the worst moment kwa yenye tulikuwa nayo. Best nayo labda ile tu. Ni best moment for me to kufikisha 1000 subscribers. Nilikuwa naona kama itakuwa ngumu sana. Na hadi tukapita. But hiyo ndio ilikuwa best moment kwangu. Si rahisi. Sema best moment ilikuwa ile 500 subscribers. Baga tukamake nini? Nikambia majamaa ndio lazima tupige video tu. Kwa YouTube ukipata pata 500 subscribers hapo asubuhi YouTube na kutumia hapo email. Congratulations. Kanza hi young and trending. Congratulations. Naweza jaza jambo jet sai. once tulifikisha 500 subs na wakaona watu wakaona content yetu ni worth it, like from there onwards subs wameshindanga tu kikuja, like imekuwa more frequent as compared to before. The first two videos when you took wanga na sub there, yes, as in it grew tremendously with a rate that cannot be explained. Come again. Yes. Okay, so ever since Rona comes, let's say we affected the again. Sisi wenyewe, watu wanaambiwa unataka kwenda kushoot show, watu wanaambiwa unafaa ukae kwa nyumba. Sasa utaenda utulete corona hapa, and then pia watu wenye unataka kuwaita kwa show pia wamekatazwa. Tena kama pia hujakatazwa, pia venue pia ni ngumu kupata. Venue pia wajua zimefungwa juu corona imekuwa shida kiasi. So end of the main challenge imekuwa ndio na corona. Plus napata kama events, sasa hakuna events, hatuwezi enda ku cover events, kitu kama hiyo imekuwa challenging sana. The only positive thing ni ati saizi kila mtu kwa simu yake. So ukimake content,
watu wafanye vitu mingi siku hizi, watu wame relax makwao. Yes. So apart from Rona, kuna challenges zingine zimeenda kwa kile ever since 2019 ukianza. Challenges ziko kadhaa. Juu unapata ndio ufike hapo, na ndio pia nini una create content, na pia sisi na target vijana. Sasa ukienda kuambia mtu atifanye kazi na wewe, anaona anakusi kama competition rather than mtu mnaweza wako pamoja mgrow pale mnataka kufika nyi wote. Mion challenge moja, na plus pia resources juu day in day out kila gadgets mpya zinatokea, lazima ku improve quality yako ya show ndo retain your audience. Hizo mbili ndo major setbacks. Challenges za zingine ni tuseme hata nini. I think Rapula may highlight most of the challenges that tunakonga nazo. Mostly hizo, okay, probably hizo ndo the only major. Zingine ni kawaida. Zingine ni zenye zinaisha, mna challenge kiasi alafu kuna another alternative ya kuye. Okay. Where do you guys see yourselves in 5 years? Yeah. Macha watu wamevaa suti. Yeah. Kuna bright feet. Yes, in the next 5 years, naona tutakuwa kwa a TV station, a big one, not even a Kenyan one. Yes, hapa. Yes, hapa. Yes. Dogo. Hapo kitu kama Tres. Apo TV Biz. Yeah. BET. Yeah, BET, yes. Yeah. In the next 5 years, seme tu wanafatu wa stay tuned waone wagro na sisi juu vitu zinakuja John vitu. Very, ni hatari. Hatari kusalama. In the next 5 years, tutakuwa tuna invite watu kwa show. Watu watakuwa wanatutafuta. Yes. Ndiyo ulize kama wanaweza kuwa interviewed kwa show. Yeah. That's our plan. That's to say they have done in a community in general. Yes. In relation to that, there's a vijana basically on a trip to start up something related or unrelated. Ya muhimu sana ni kuanza. Alafu ku maintain hiyo tu. Hiyo ndio yeye advice yangu. Kitaka kuanza kitu, anza tu alafu jionyo uta maintain na uombe. Usianze kitu juu ya watu. Anza kitu juu venye wewe unaitaka na juu wewe unajua hiyo ndio inakudrive towards your ni passion yako azin ndio inakudrive. Usidrive hiyo na watu. Sasa for example tuseme mimi nataka kuanza photography juu niko na kamera. Lakini kamera yangu nilibuy for the purpose of kupiganga tu picha home. Unaona? Fanya photography juu unataka azin ni passion yako kufanya hiyo photography na by chance umejipata uko na kuna camera. Unaona? Yeah. That is my advice to people out there. Yangu I think inaweza kuwa leo vijana uko nje thing wajue umuhimu wa ku partnership na collaboration. Napata ukianza kitu hauna kila kitu unataka. Atet kuna best yako mwenye ana hiyo hizo vitu nataka. Sasa watu wa value ku collaborate na kupartner ndo waende mbali wa achieve your goal pamoja. Yeah. Parting shot. Mm. Last words. Love you for the show. Social media platforms and there's our photo. Parting shot. Wise man. Wise man rapo. Napenda wakiniachanga hii opportunity. Yes. Hata mnaweza ongeza ma brightness. Kamera yangu ni kazunga. Yako ni gani yako ni ile. Hata sikwambia hivyo tena uende kusema vitu hazina msingi. Hizo maajabu. Yes. Tuseme tu, follow your passion, follow your dream. Continue dreaming na utachieve. Alafu practice muhimu. Iko kitu yote unafanya, fanya tu practice. Alafu opportunity kimit na
na practice yako unapata success, si ndio? Yes. Social media handles. Social media handles zangu ni Rapul underscore Junior Instagram, Rapul Junior pia Twitter. That's it. Mimi Patting Shodu amesha sema, and then Instagram yurijames.jr. Alafu huko pekee unapatikana. Ile account yako Snapchat. Kwa mimi ndo mnakuja kuletea shida. Yes. Ah, mimi yeah, Snapchat hakuna. Kwa serious na full banda. Watu ni kama wamesahau. Wamesahau. Tuko na Instagram. Yes, unajua the manager anaona yetu. Instagram yetu kama Young and Trending, where you can reach us. At Young and Trending Show Kenya. Tutapata hapo. Mnaweza tupata pia na hiyo hashtag Young and Trending Show Kenya. Pia YouTube. YouTube definitely. Young and Trending Show Kenya. Yeah. Yeah, na mimi yangu personally ni @_a_kruna. Come again. @a_kruna. I'm a kruna. Yes. Kruna. That's Thank you. Asanteni kwa kukaa. It was nice having you. Asanteni kwa kutuita. It was nice having you too.